Sasa naomba nimuite Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangala, ili aweze kuwasilisha azimio hili. Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Asante. Mheshimiwa Speaker, Wizara ya Maliasili na Utalii imepewa jukumu la kusimamia rasilimali za wanyamapori, misitu, malikale na uendelezaji wa utalii. Usimamizi wa maeneo ya hifadhi za wanyamapori unajumuisha hifadhi za taifa 19, mapori ya akiba 23, mapori tengefu 42, jumuiya za hifadhi za wanyamapori 22 zilizosajiliwa na 16 ambazo zipo katika hatua mbalimbali za usajili. Aidha, tofauti ya msingi ya maeneo ya hifadhi za wanyamapori ni aina ya matumizi yanayoruhusiwa kisheria katika maeneo husika. Mheshimiwa Spika, mnamo Julai 26 mwaka 2019, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa anaweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika bonde la mto Rufiji, yani the Rufiji Hydropower Project, alitoa maelekezo kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kwamba sehemu ya pori la akiba Selu ipandishwe hadhi na kuwa hifadhi ya taifa Nyerere. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelekezo na maombi yaliyoridhiwa na Mheshimiwa Rais, sehemu ya pori la akiba Selu yenye ukubwa wa kilomita za mraba 30,893 kati ya 50,000 kilomita za mraba za pori hilo liloanzishwa kwa tangazo la serikali namba 275 la mwaka 1974. Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane tafadhali. Waheshimiwa wabunge, nitawataja kwa majina sasa. Waheshimiwa, mna kikao ambacho sio halali hapo. Naomba mnaomgeuka spika tumwangalie mbele, na wengine wote naomba tuwe na usikivu, tumsikize Mheshimiwa Waziri anachowasilisha. Mheshimiwa Waziri, endelea. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelekezo na maombi yaliyoridhiwa na Mheshimiwa Rais, sehemu ya pori la akiba Selu yenye ukubwa wa kilomita za mraba 30,893 kati ya 50,000 za pori hilo liloanzishwa kwa tangazo la serikali namba 275 la mwaka 1974 inapendekezwa kuwa hifadhi ya taifa Nyerere. Mheshimiwa Spika, ili kutekeleza maelekezo na ridhaa ya Mheshimiwa Rais ya kupandisha hadhi pori tajwa kuwa hifadhi ya taifa, sheria ya hifadhi za taifa sura 282 katika kifungu cha 3 na cha 4 inaelekeza utaratibu wa kuzingatia kama ifuatavyo, na ninaomba kunukuu. Section 3 inasema, "The President may, with the consent of the National Assembly, by proclamation published in the Gazette, declare any area of land to be a national park for the purposes of this act." Section 4 inasema, "Notwithstanding anything contained in the Interpretation of Laws Act, no proclamation made under the provisions of Section 3 of this Act shall be amended, varied, or revoked except under the authority of an Act of Parliament. Provided that the President may, with the consent of the National Assembly, by proclamation published in the Gazette, alter the boundaries of any area declared to be a national park under the provisions of Section 3. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais, Wizara inapendekeza sehemu ya pori la akiba Selu lenye kilomita za mraba 30,893 itangazwe kuwa hifadhi ya taifa Nyerere. Aidha, utekelezaji wa mapendekezo haya kwa wakati kutawezesha kuinua pato la taifa kutokana na ongezeko la idadi ya watalii, kuwezesha jamii kunufaika na fursa za utalii, kuimarisha uhifadhi, kutunza vyanzo vya maji, kuhifadhi mazalia ya samaki na chemchemi ya maji moto ambayo ni vivutio vya utalii na utamaduni. Mheshimiwa Spika, ninaomba katika hatua hii kuwasilisha hoja
ya kubadilisha hadhi sehemu ya pori la Kiba Selu yenye ukubwa wa kilomita za mraba 30,893 kati ya 50,000 kwa bunge lako tukufu ili liridhie sehemu ya pori hilo iwe hifadhi ya taifa Nyerere. Mheshimiwa Speaker, naomba kutoa hoja. Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Karibu, tunakushukuru sana. Katibu, hebu njoo. Na kuomba uendelee Mheshimiwa Waziri tafadhali. Asante Mheshimiwa Speaker. Mheshimiwa Speaker, kwa kuwa sera ya wanyamapori ni kudumisha uhifadhi endelevu kwa kuanzisha na kuboresha maeneo wakilishi yaliyohifadhiwa na kulinda bioanuai katika mtandao wa hifadhi za taifa, mapori ya akiba na mapori tengefu. Na kwa kuwa sera ya utalii ni kukuza uchumi na maisha ya wananchi hasa katika kupunguza umaskini kwa njia ya kuhimiza maendeleo ya utalii endelevu unaokubalika kiutamaduni na kijamii na unaojali mazingira na wenye faida kiuchumi. Na kwa kuwa pori la akiba la Selu lilianzishwa kwa tangazo la serikali namba 275 la mwaka 1974 ambapo imekusudiwa tangazo hilo lifutwe ili kubadilisha sehemu ya pori hilo kuwa hifadhi ya taifa ya Nyerere. Na kwa kuwa kifungu cha tatu cha sheria ya hifadhi za taifa sura 282 kinampa rais kwa idhini ya bunge na kwa tangazo la rais litakalochapishwa katika gazeti la serikali mamlaka ya kutangaza eneo la ardhi kuwa hifadhi ya taifa kwa madhumuni ya sheria hiyo. Na kwa kuwa kwa mujibu wa kifungu cha tatu cha sheria ya hifadhi za taifa sura 282 ili kuanzisha hifadhi ya taifa ni sharti kupata ridhaa ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuwa kwa kubadilisha hadhi ya uhifadhi wa sehemu ya pori la Kiba Selu yenye ukubwa wa kilomita za mraba 30,893 kuwa hifadhi ya taifa Nyerere kutaimarisha uhifadhi wa bioanuai hususan za wanyamapori, mimea na mazalia na makuzio ya samaki na hivyo kuongeza utalii wa ndani, kukuza uchumi wa jamii inayozunguka hifadhi, utafiti na kutoa elimu ya vitendo kwa wanafunzi na wananchi watakaotembelea hifadhi hiyo. Na kwa kuwa kwa kuridhia azimio hili taifa litapata manufaa yafuatayo: a, kuimarisha uhifadhi wa maliasili hususan wanyamapori, mimea na mazalia na makuzio ya samaki na viumbe wengine kwenye maji, na b, kuongeza pato la taifa kwa msingi kuwa ubadilishaji hadhi wa sehemu ya pori hilo utasababisha hifadhi hiyo kuwa kivutio cha utalii. Hivyo basi, kwa kuzingatia manufaa ya utangazaji wa hifadhi tajwa ya taifa, ninaomba sasa bunge hili katika mkutano wake wa 16 na kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha tatu cha sheria ya hifadhi za taifa sura ya 282 liridhie azimio la ubadilishaji hadhi sehemu ya pori la Kiba Selu yenye ukubwa wa kilomita za mraba 30,893 kuwa hifadhi ya taifa Nyerere. Hivyo mipaka ya hifadhi ya taifa Nyerere itasomeka kama inavyoainishwa katika kiambatisho cha azimio hili. Mheshimiwa Speaker, naomba kutoa hoja. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kung'ang'a. Hoja imetolewa na imeungwa mkono.
Tunawashukuruni sana. Na mfumo mzima wa taasisi yetu ya mhimili wa bunge kwa kukubali hoja hii ingie hapa bungeni siku ya leo. Lakini pia zaidi kwa kutoa ushauri, mchango na mapendekezo mbalimbali ambayo yanalenga katika kuboresha utekelezaji wa majukumu ya usimamizi ambayo serikali imepewa na taifa letu. Lakini pili ni mpongeze Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi wake wa kuamua kubadili matumizi ya sehemu ya eneo la pori la akiba la Selous kuwa hifadhi ya taifa Nyerere. Na niwashukuru na waheshimiwa mawaziri wenzangu wote pamoja na serikali kwa ujumla, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa ushauri na mwongozo katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuleta hoja hii hapa bungeni siku ya leo. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Speaker, naomba pia niwashukuru watendaji wote wa wizara yetu wakiongozwa na Katibu Mkuu Profesa Adolf Mkenda kwa kuendelea kutupa ushauri wa kiufundi ambao umetuwezesha kufikia hatua hii. Na sasa naomba nitoe ufafanuzi kwenye maeneo machache ambayo yamechangiwa na waheshimiwa wa bunge, lakini pia niwaahidi kwamba kwa yale ambayo sintoweza kuyagusa hususan yaloletwa kwa maandishi na hata mengine ambayo yamechangiwa kwa kusema hapa bungeni, basi tutayazingatia katika kutekeleza maagizo haya baada ya azimio hili kufanikiwa kupitishwa na bunge. Mheshimiwa Speaker, jambo ambalo naona kubwa na limejitokeza sana ni swala la kwa nini eneo lote la square kilomita 50,000 za pori la akiba la Selous zisigeuzwe kuwa eneo la uhifadhi maalum la Nyerere. Mheshimiwa Speaker, niliona alitoa taarifa hapa mheshimiwa mchangiaji mmoja kwamba pengine huu mfumo ulivyo kwa sisi kupandisha hadhi sehemu tu ya ekolojia nzima una maana yake. Japokuwa pia hata kama tungetaka kutazama mfumo huo wa conservation area tukaunganisha na maeneo mengine pia ingeweza kufaa tu. Lakini kwa sasa mheshimiwa Speaker, tunaona mapendekezo haya ambayo yanatokana na maelekezo ya mheshimiwa Rais inafaa zaidi kwa hivyo ambavyo tumealeta, na tunaomba waheshimiwa bunge wapitishe mapendekezo haya kama yalivyo kwa sababu zifuatazo. Kwanza ni ukweli kwamba hifadhi za taifa kwa mfumo wa ekolojia ambao upo katika nchi yetu huwa zinakuwa zimefichwa na maeneo yenye hadhi nyingine za uhifadhi katika mzingo wake. Kwa maana ya kwamba kama kuna hifadhi ya taifa katikati kwenye kiini ambayo inatengeneza kiini cha ekolojia hiyo, basi pembezoni mwake kunakuwa aidha na mapori ya akiba ama mapori tengefu ama misitu ya hifadhi ama maeneo ya jumuiya za uhifadhi za wananchi. Na haya maeneo mengine yanafanya kama vile buffer ya hii kiini ambayo inakuwa ni hifadhi ya taifa. Na huu ndo muundo ambao utaupata katika ekolojia zote. Kwa mfano, hata ekolojia maarufu zaidi hapa nchini na duniani kote kwa ujumla wake, ekolojia ya Serengeti, kuna mapori ya akiba kama ya Ikorongo, Grumeti, pori la akiba la Maswa, pori tengefu la Loliondo, kuna hifadhi eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Yote haya yanaizunguka ekolojia, pia Lake Natron kwa kule juu. Yote haya mheshimiwa Speaker yanaizunguka hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa hivyo kuna maeneo mengi ambayo yapo katika hadhi tofauti tofauti za uhifadhi, ambapo katikati yake ndio kuna hifadhi ya taifa. Na muundo huu haupo kwa bahati mbaya. Muundo huu unatuwezesha kuwa na uhakika wa kuwa na hifadhi ya taifa katika kiini, lakini pia unasaidia matumizi mengine kufanyika katika maeneo ambayo yana hadhi nyingine tofauti. Kwa mfano, kama ni kwenye mapori ya akiba, mapori tengefu, na kama kuna wanyamapori, basi inaruhusiwa kuwinda wale wanyama. Lakini pia kama ni maeneo ya misitu, basi hapo itaruhusiwa kuvuna ile misitu ili iweze kutumika. Kwa sababu mheshimiwa Speaker, malengo ya nchi yetu sio kuwa na maeneo ya hifadhi na kuwa nayo tu. Malengo ya nchi yetu ni kuwa na maeneo ya hifadhi, lakini pia kuyafanya maeneo haya yatusaidie katika kupambana na umaskini, yatupe kipato ambacho kitatusaidia kutekeleza miradi mingine. Kwa hivyo tunaangalia siku zote, tunafanya trade-off kwamba eneo hili tutafaidika zaidi tukifanya nini.
tukifanya utalii wa picha ama tukifanya utalii wa picha na uwindaji ama tukivuna miti. Kwa hivyo hivyo ni vigezo katika vigezo ambavyo vinatufanya tuamue eneo gani liwe nini kama taifa, na ni muundo ambao umedumu kwa muda mrefu na haujawahi kutuangusha. Kwa hivyo mheshimiwa speaker, tunaomba kwa kweli muundo huu tuendelee kulinda, na hata kwenye hifadhi ya taifa ya Nyerere kuna jumuiya za uhifadhi wa wanyamapori ambazo zipo zinazunguka hifadhi hii. Kuna misitu kama alisema mheshimiwa Mchengerwa na mheshimiwa Bobali ambako wanavuna miti. Wale hawavuni miti selu, wanavuna miti kwenye misitu ya hifadhi ambayo iko pembezoni mwa selu. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo kwamba hii maliasili tunaitumia kwa kuvuna. Tunapovuna tunauza, tunapata faida kama nchi, inatusaidia kuhifadhi maeneo yenyewe, lakini pia inatusaidia kutekeleza miradi mbalimbali ya kijamii kiwemo barabara, shule, afya na vitu vinginevyo. Kwa hivyo hata pale selu inapozunguka, watu wengi hudhani kwamba miti inayovunwa pale ama mikaa inayochomwa pale basi imetoka selu, kwa sababu wananchi katika nadharia yao wanadhani eneo lote lile tu kwa sababu tu ni msitu basi lote ni selu. Hapana, pembezoni mwa selu kuna hifadhi za misitu hususan katika eneo hilo la wilaya ya Liwale, lakini pia ukipanda kwa juu zaidi kuna jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori, kuna jumuiya ya Gonabis iko pale, inakutoka kule wilaya za Kibiti mpaka kule eneo la Kisarawe. Lakini pia kwa upande wa huku utakuta kuna misitu ya kuna hifadhi ya msitu ya Uzungwa, kuna Kilombero Game Control Area, Politengefu la Kilombero ambalo alikuwa analizungumzia mheshimiwa Susan Kiwanga. Na hapa labda niseme kidogo kwa sababu amelizungumza kwa kirefu kwamba wale sheshe wanapaswa kuwa katika Politengefu la Kilombero. Na kwa sasa katika ramani mpya ya kutengeneza hii ekolojia ya huku kusini upya, tumeamua kupandisha hadhi pori tengefu la Kilombero ili sasa liende likawe pori la akiba la Kilombero, yani iwe Kilombero Game Reserve. Na sababu kubwa ni pamoja na kuhifadhi hao sheshe. Walikuwa zaidi ya 40,000 mwaka 1990, leo hii wamebaki 4,000 tu. Na hao kampuni ya Kilombero North Safaris wanasaidia sana katika kutoa ulinzi kwa hao sheshe ambao wamesalia. Lakini pia Kilombero ilikuwa mashuhuri kwa makundi makubwa ya nyati, makundi makubwa ya tembo ambayo sasa hivi huyaoni tena. Kwa hivyo tumekusudia kwa kweli kwa dhati kuimarisha ulinzi katika eneo hili. Lakini pia naomba ifahamike kwamba milima ya Uzungwa, milima ya Mahenge na milima ya Mbarika kwa ujumla wake ndio inatusaidia kupata bonde la Kilombero ambalo linafanya kazi kama chujio ya kupeleka maji katika mito hiyo ya Luwegu pamoja na mto Kilombero, kutengeneza mto Ulanga ambao unaenda kutengeneza hilo bonde la Stigla ambao tunakusudia kuzalisha umeme takriban megawatts 2,115. Kwa hivyo uhifadhi wa eneo hili upstream huku Kilombero ni muhimu sana. Na kwa maana hiyo tumeamua kupandisha hadhi eneo hili, lakini pia milima ya Mahenge na misitu yake, milima ya Mbarika na misitu yake, na maeneo ya jirani ambayo bado hayana watu tunayapandisha hadhi kuwa pori la akiba la Kilombero. Lakini pia tunatoa sehemu kubwa kutoka 6,500 square kilomita mpaka kubakisha 2,500 za kiini cha bonde kurudisha kwa wananchi kwa ajili ya kupunguza pressure ili waweze kuishi kihalali na waweze kufanya shughuli zao za kilimo na ufugaji katika eneo ambalo sasa litakuwa halali kuliko ilivyo sasa ambapo wanahesabika kama wavamizi. Kwa hivyo tumeangalia sana swala hilo kwa ujumla wake, na haswa kwa faida hizo kubwa za kiuhifadhi, lakini pia faida pana zaidi za kitaifa za kuzalisha umeme katika bonde la mto Rufiji. Mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa speaker, pia ilijitokeza kwa kina sana hoja ya TANAPA kubebeshwa mzigo. Na sisi tunaona, lakini mheshimiwa speaker, tofauti ya maeneo yanayohifadhiwa na kusimamiwa na TANAPA na yale yanayohifadhiwa na kusimamiwa na TAWA kwa kweli ni matumizi tu. Umuhimu wa maeneo haya ni ule ule. Bayonwai iliyopo kwenye maeneo haya ni ile ile. Na pengine wakati mwingine mapori ya akiba yanaweza akawa na bayonwai nzuri na nyeti zaidi kuliko hata hifadhi za taifa. Kwa hivyo hii lugha ya kwamba tunapandisha hadhi ni lugha tu rahisi, lakini kimsingi hatupandishi hadhi. Tunachokifanya tunabadilisha matumizi ya eneo. Kwamba eneo hili matumizi yanaruhusiwa, eneo hili matumizi ya resource iliyoko pale hayaruhusiwi. Kwa hivyo maeneo haya ni muhimu sana. Na kwa takwimu za haraka haraka mheshimiwa speaker, TAWA ambayo kwanza ni taasisi changa sana inasimamia takriban maeneo yenye ukubwa wa kilomita za mraba 200,000
wakati TANAPA inasimamia eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1060 baada ya kuongeza na hizi hifadhi mpya tatu. Kwa hivyo ukiangalia pia budget ya TANAPA per square meter ni kubwa sana. Ni zaidi ya 157% katika standard ambazo zimewekwa na shirika la Umoja Mataifa la uhifadhi wa bioanuwai IUCN. La TANAPA wakati TAWA wako kwenye 83%. Kwa hivyo bado hawajafikia hata ile 100% ya per square meter ya eneo ambalo wanapaswa kusimamia. Ngorongoro wameshafika zaidi ya per square meter kwa 600% zaidi. Kwa hivyo ukipiga hesabu hizo unaona kabisa kwamba kwa kweli mgawanyo wa resources ambazo zinapatikana per square meter ya eneo ambalo linahifadhiwa bado unaipa disadvantage kubwa sana taasisi ambayo bado ni changa pia ya TAWA. Na hivyo katika uelekeo wetu wa mbele tunaona kwamba ili kuondoa hii fragmentation ya mgawanyo mbovu wa rasilimali katika taasisi ambazo zinafanya kazi ile ile ambayo ina umuhimu ule ule, tunakusudia ndani ya serikali bado tunaendelea na mchakato wa ndani kufanya kidogo amalgamation ambayo tutamtenga TANAPA tabaki peke yake na tutamchukua TAWA tutamuunganisha na Ngorongoro kutengeneza taasisi moja yenye nguvu, lakini pia itakuwa na nguvu ya rasilimali ili iweze kusaidia kubalance kidogo uwiano pasikuwa mita wa uhifadhi kwa maana ya kipimo cha rasilimali. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, tunafikiria kufanya hivyo. Hatukusudii kuunganisha zote kwa pamoja, tunaona pia itatuletea changamoto. Lakini kwa sasa tunakusudia walau kuunganisha TAWA na Ngorongoro ili tuweze kugawanya resources ziende zikasaidie zaidi kuimarisha uhifadhi. Kwa hivyo kwamba nani ana mzigo mkubwa zaidi Mheshimiwa Spika, na kwamba tunamuongezea mzigo, kwamba TANAPA naongezewa mzigo, mwenye mzigo mkubwa zaidi ni TAWA. Na hata hivyo kwamba TAWA maeneo yake yanachukuliwa, ni kweli yanachukuliwa, lakini pia maeneo ya mapori ya akiba pia yanaongezeka. Kwa mfano hapa nimetaja pori la akiba la Kilombero linaongezeka. Na linaongezeka ukubwa pia kwa zaidi ya square kilomita 5000. Sasa hivi lina square kilomita 2500. Hicho kini ambacho bado kipo hai. Lakini tunapoongeza na hii milima na hii misitu ambayo yuko hapa jirani katika pori la akiba la Kilombero itakuwa na zaidi ya square kilomita 7500. Kwa hivyo litakuwa eneo kubwa sana. Na eneo lote hili linaweza likatumika kwa shughuli za uwindaji na shughuli nyingine za matumizi ya rasilimali. Lakini sambamba na hilo tunaongeza pia mapori ya akiba mengine ambayo yapo katika pipeline katika hatua mbalimbali ndani ya serikali, ikiwemo eneo la Wamimbiki, ikiwemo eneo la Leklatron, ikiwemo eneo la Wembere, tumesema hapa asubuhi kwenye swali. Maeneo yote haya Mheshimiwa Speaker, pia tunaongeza kule magharibi eneo la Luganzo Tongwe. Tunatengeneza pori la akiba. Haya maeneo ni makubwa sana na yataenda kuimarisha shughuli za uwindaji wa kitalii ambao unasimamiwa na taasisi ya TAWA. Na kama tutafanikiwa kupitisha mapendekezo yetu kama yatakuja hapa bungeni, basi tutakuwa na hiyo taasisi moja mpya ambayo itasimamia maeneo yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Speaker, swali jingine ambalo limejitokeza sana ni eneo la mradi wa Regrow. Mheshimiwa Naibu Waziri amefafanua hapa kiasi fulani. Nilipenda tu kuongeza kwamba mradi wa Regrow ambao unalenga kukuza utalii kanda ya kusini ni mradi wa kuhifadhi lakini pia kukuza shughuli za utalii. Kwa hivyo tunachokifanya katika pori la akiba la Selu kubadilisha matumizi ya sehemu ya eneo hilo kuwa hifadhi ya taifa ni katika jitihada hizo hizo za kuimarisha uhifadhi lakini pia kukuza utalii. Kwa hivyo Benki ya Dunia hawajasema neno lolote lile kwamba watasitisha utekelezaji wa mradi huu katika eneo hilo, na wanaunga mkono kwa sababu malengo yako pale pale. Lakini sambamba na hilo kuna swala la UNESCO kwamba tujawaarifu UNESCO kwamba pengine tutapoteza hadhi ya kuwa eneo la urithi wa dunia. Hapana Mheshimiwa Speaker, eneo hili bado ni mali ya serikali, na kwa kuwa lipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii linasimamiwa na msimamizi mmoja kwa maana ya administration yake, na msimamizi huyu ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hivyo hizi taasisi zote zinafanya kazi kusimamia mali ambazo ziko chini ya wizara, ambazo ziko chini ya custodian wake mkuu ambaye ni katibu mkuu wa wizara. Kwa hivyo
iwe katika hadhi ya pori la akiba, iwe katika hadhi ya hifadhi ya taifa, bado msimamizi ni yule yule mmoja, miliki ni yule yule mmoja ambaye amepewa dhamana ya kusimamia, naye ni katibu mkuu. Kwa hivyo UNESCO hawatoweza kubadili, kutunyang'anya hiyo hadhi, kwa sababu tumepandisha tu hadhi ya kiuhifadhi zaidi, tumebadilisha matumizi, sasa inakuwa hifadhi ya taifa, kwa sababu eneo ni lile lile na msimamizi ni yule yule. Na hii ni kwa mujibu wa kanuni za UNESCO, ile kanuni ya 172 ambayo inaeleza namna kama nchi itaamua kubadilisha mipaka ya usimamizi katika eneo lake ama itaamua kumbadilisha msimamizi. Taratibu ambazo zitapaswa kufuatwa na nchi yetu ni kupeleka taarifa ya mabadiliko hayo ya matumizi ambayo tumeifanya, na wala hakuna shida yoyote kwa sababu hatubadilishi mipaka. Na eneo lingine ambalo napenda kulizungumzia Mheshimiwa Spika ni eneo la mifugo. Kwanza hakuna makazi wala hakuna mifugo ndani ya pori la akiba la Selu. Mifugo ambayo inaonekana ipo katika ukanda huo wote, ipo katika maeneo mengine nje ya pori la akiba la Selu, na haya ni maeneo ambayo pia yanahifadhiwa katika hadhi nyingine mbalimbali tofauti. Kwa mfano, kuna mifugo mingi sana katika eneo la Kisarawe, na pale ilipo inavamia kwenye hifadhi ya jumuiya ya Gonabis, ambayo ni hifadhi ya ni WMA ya wananchi. Na tumeona sasa, ili kupunguza pressure katika ekolojia hiyo yote, basi tutamega sehemu ya hifadhi ya jumuiya ya wanyamapori ya Gonabis na kuwapa wananchi ambao ni wafugaji, lakini tuta restrict matumizi. Badala ya kuruhusu wajenge makazi na waishi humo ndani ya WMA, tutawaruhusu katika kipindi fulani fulani cha mwaka waweze kuingiza mifugo yao katika eneo ambao tutaliwekea mipaka ili waweze kuchunga. Lengo ni kupunguza pressure katika ekolojia hiyo nzima, ili wananchi pia waweze kupumua, wafugaji nao waweze kupata mahitaji yao. Mheshimiwa Spika, kuhusu miundombinu, hii ni habari njema kwa waheshimiwa bunge na wananchi wenzangu wote wanaotokea mikoa ya kule, kwa sababu tunavyoenda kuweka mkakati wa kutengeneza hifadhi ya taifa pale, miundombinu ni jambo la lazima. Kwa hivyo kuliko ilivyokuwa zamani, ili ufike Selu, njia rahisi zaidi ilikuwa ni kuruka kwa ndege hizi ndogo ambazo ni gharama kubwa sana. Lakini utalii wa picha kwa kiasi kikubwa unahitaji miundombinu mbalimbali, ikiwemo usafiri wa reli. Mheshimiwa Rais tayari yuko katika mkakati wa kufanya mazungumzo, lakini pia kutekeleza mradi wa kuboresha reli ya Tazara. Kwa hivyo itakuwa ni njia mojawapo ya kufika katika eneo hili, lakini pia barabara mbalimbali. Kuna barabara tayari Mheshimiwa Rais alishaagiza ijengwe kwa kiwango cha lami, lakini pia katika mradi huu serikali sasa itajipanga kuhakikisha Selu na Nyerere National Park panafikika kirahisi zaidi kuliko ilivyo sasa, kwa sababu watalii wa picha wakiwemo watalii wa ndani ni rahisi zaidi kufika kwa njia ya barabara kuliko njia hizi ndege ndogo ambazo ni gharama kubwa. Lakini pia kupitia mradi wa Rigro tutajenga viwanja vya ndege vidogo vidogo visivyopungua vitano, lakini pia tunafanya utafiti kwa sasa ili tuweze kujenga kiwanja kimoja cha ndege kikubwa eneo la Kisaki, nje kidogo ya hifadhi ya taifa ya Nyerere, ili iwe rahisi kufika katika eneo hili. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge wenzangu, hizo ni fursa ambazo zitakuja kwa kupata hifadhi mpya ya taifa. Kwamba utalii utaporomoka, hapana, utalii hauwezi kuporomoka, utalii ndio utakuwa sasa kwa kasi zaidi, kwa sababu tunaenda kuwekeza kwa nguvu zaidi. Mapato ya TAWA nimeshajibu, hayatoshuka. Mheshimiwa, labda moja ambalo napenda kulifafanua tena, naona na muda umenitupa mkono. Kuhusu wafanyakazi, Mheshimiwa Mlinga ameliongea kwa uchungu sana, naomba nilifafanue. Mheshimiwa Spika, wafanyakazi hawa ni wafanyakazi wa serikali kwa ujumla wake, kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma. Kwamba yupo kwenye taasisi gani ni jambo moja, lakini jambo lingine ambalo ni la ukweli sana ni kwamba kwa kuwa ni watumishi wa serikali, stahiki zao zote za msingi kwa mujibu wa taratibu za serikali ziko pale pale. Kwa hiyo kama yupo kwenye parastatu ambayo inatoa zaidi ya kile ambacho kinatolewa na serikali, hiyo ni bahati yake. Lakini kwamba wabaki pale pale ni jambo ambalo linaweza likafikiriwa. Ninaomba nilichukue tuone kama linaweza kwa mujibu wa sheria linaweza likatekelezeka. Lakini hata kama ikishindikana,
pia sio jambo baya kwa sababu kuna maeneo mapya mengi ambayo yanaanzishwa na yanapandishwa hadhi kuwa mapori ya akiba na yako chini ya TAWA, na watumishi watakao toka katika eneo hili wanaweza kwenda kwenye kuanzisha hayo maeneo mapya. Lakini pia sisi kama serikali tunaona tunavyozidi kufanya maboresho ya taasisi hii mpya ya TAWA, na ndivyo ambavyo mapato yake yanakuwa, na pengine katika hatua fulani na wao wataweza kufikia hatua hiyo ya kulipwa vizuri zaidi kama ambavyo leo wafanyakazi wa TANAPA wanalipwa. Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe ni shahidi, wakati mnaanza kazi kwenye maeneo haya ya uhifadhi mlikuwa mnavaa chachacha, vijana wadogo wadogo kama mlinga pengine hawakuwahi kuziona, lakini enzi hizo kulikuwa hata viatu hakuna, hata sare za kuvaa kulikuwa hakuna, na hata wale waliokuwa TANAPA walikuwa hawapati hayo mahitaji. Lakini hata TANAPA atawa wakati inaanza hata sare pia walikuwa hawana, lakini leo hii watumishi wote wa TAWA wana sare vizuri, wanavaa viatu vizuri, wanalipwa vizuri, wanapata stahiki zao vizuri, japokuwa katika kiwango cha chini. Kwa hivyo kadri TAWA inavyoendelea kuimarika ndivyo ambavyo na wao watazidi kuboreshewa maslahi yao. Muda umeisha. Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa fursa hii na ninaomba kutoa hoja. Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwengala. Sasa Mheshimiwa Bunge, tumefika mahali pa kuiamua hoja hii, hoja ya serikali kuhusiana na azimio lililo mbele yetu, na ni azimio la kuridhia mapendekezo ya ubadilishaji hadhi. Wengine kwa natumia neno kupandisha hadhi, ni ubadilishaji hadhi kama ilivyo kwenye order paper hapa, sehemu ya eneo la pori la akiba la Selous kuwa hifadhi ya taifa ya Nyerere. Wanaowafiki waseme ndio. Ndio. Wasiowafiki waseme sio. Wote wameafiki. Wabunge wote wameafiki jambo hili. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na timu yote.